Habari za hivi punde, mpenzi mtazamaji, mtoto wa Kalonzo Musyoka ameweza kunusurika kifo na kuweza kupata majeraha kadhaa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport upande wa screening area. Hata hivyo, mtoto huyo wa Kalonzo bado hajaweza kutambulika ni nani, ila acheche zinazidi kuenea kuwa ni mtoto wake mdogo anayeitwa Clan Kalonzo. Mfanyakazi mmoja upande wa uwanja wa ndege aliweza kudokeza kuwa gari kubwa liliweza kupoteza mwelekeo kutoka expressway na kuweza kuporomoka mpaka palipokuwa na gari ya mtoto wa Kalonzo SUV, huko abiria wengine wakiachwa na majeraha makali. Akizungumza na vyombo vya habari, seneta wa Makueni aliweza kuhoji kwamba haikuwa kijana mkubwa wa Kalonzo Musyoka ambaye ni mbunge wa Afrika Mashariki, bwana Kennedy Musyoka. Nimeweza kuzungumza na Kennedy Musyoka na yupo nje ya taifa la Kenya. Ameweza kuona habari zinazoenezwa kwenye mitandao ya kijamii na anajaribu kwa haraka sana kuweza kufikia jamaa zake kuweza kupata habari kabambe, aliweza kuhoji Dan Manzo. Seneta Dan Manzo aliweza kusema kuwa wakati wa tukio hilo Kalonzo Musyoka hakuwa karibu kwa sababu alikuwa upande wa Kisii katika hafla ya chama cha Wiper. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi bwana Mike Sonko alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kutundika picha za mtoto huyo wa Kalonzo Musyoka ambaye aliweza kupata accident akiwa anamtakia heri njema ya kupona kwa haraka, kwa kuweza kuandika hivi: The devil is a liar, quick recovery to all Wiper leaders including Kalonzo Isan who has just been involved in a road accident at JKIA primary screening yard. A drunk truck driver lost control and hit their car from behind, bwana Sonko aliweza kuhoji.